Okay, leo tutaangalia namna ya kuandaa workspace kwa ajili ya kuchora kwenye Atocad. Kwanza kabisa ukifungua Atocad kama una version ya 2017, 18, 19 kuendelea mpaka 22, 23, unakuja itafunguka kama hivi, utakliki start new drawing hapo. Baada ya hapo, kitu cha msingi kabisa unatakiwa kuja kuseti workspace yako hapa ambapo utakuwa unafanyia kazi. Kwa hiyo utakachofanya, utaanza kuingiza limits. Utakuja hapa chini sehemu ya kuingiza command line, utaandika limits. Baada ya kuandika limits unapiga enter. Itakwambia specify the lower corner. Kwa hiyo lower corner ni kwamba ni point ambao unakuwa unaanzia kuchora, ni kwamba hapa siku zote inakuwa ni 0,0. Kwa hiyo utaingiza 0,0, utabonyeza enter. Utakuja hapa kwamba specify the upper right corner. The upper right corner ni kwamba ni kona ya huku juu kabisa, ni kwamba mchoro wako utakuwa na dimension ngapi kwa upande wa upana alafu na height yake. Kwa hiyo utaanza, kwa hiyo kulingana na mchoro wako utaangalia tu jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaweza ukaweka whatever utakavyojisikia. Kwa labda naweza nikaweka labda 297,420, ukabonyeza enter. Baada ya hapo unakuwa umeshamaliza kuseti hiyo workspace yako. Then unakuja kuweka komandi kwa ajili ya kuzoom. Kwa hiyo utabonyeza 2Z, kompyuta inatambua kwamba hiyo ni zoom. Kwa hiyo utabonyeza enter. Baada ya hapo kwamba unataka kuzoom vitu gani, nataka kuzoom vitu vyote ambavyo vitakuwa vinatokea hapa. So unaandika, una click all, au unaweza ukaja hapa ukaandika A, ukabonyeza enter. Tayari kwa hiyo workspace inakuwa ipo tayari kwa ajili ya kuweza kuchora mchoro wote. Kitu kingine cha kuzingatia unapokuwa unachora, unatakiwa uhakikishe hii ortho mode inakuwa iko on. Kazi ya hii ortho mode ni kuhakikisha mchoro wako unakuwa uko perpendicular. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua line hapa, kama ortho mode hapa iko off, kwa ukichora mstari hivi kuanzia hapa, unaona unakuwa unaenda kwenye angles tofauti, unakuja kwenye angle tofauti. Sasa ukitaka mstari wako moja kwa moja uwe perpendicular, kwa unatakiwa uhakikishe hii hapa ortho mode hapa iko on. Kwa ikiwa on, mstari wako wote utakuwa unauchora utakuwa unakuwa perpendicular kama hivyo, kuja chini na kadhalika, mistari yako inakuwa iko perpendicular. Ila kama unataka kuchora kwenye angles, kwa utatana off ortho mode. Kitu kingine cha kuzingatia wakati unachora, unatakiwa uhakikishe hii dynamic input ipo. Uzuri wa hii dynamic input ni kwamba labda kama nimechukua line hapa, nataka nianze kuchora hapa, navyoelekea huko kuna, ukiangalia hapo juu kuna box jeupe, kuna namba zinabadilika, kwamba inanisaidia kuingiza dimension yoyote hapo moja kwa moja, inakuwa inaonyesha jinsi dimension zinavyokuwa zinabadilika. Kwa hiyo kama naweza nikataka dimension ya 10, kwa nitaandika 10 hapo, utabonyeza enter, uta escape kwamba ndio hii hapa 10, line yenye 10. Kitu kingine kwenye hiyo dynamic input ikiwa off, kama ikiwa off, kitu utakachokuwa unakipata ni hichi hapa, ni kwamba nikichora hivi nikielekea huku hamna kitu chochote kinachoonekana, yani sipati lile box jeupe ambalo linaweza likanionyesha zile dimension. Kwa hiyo inakuwa muda mwingine ni ngumu, japokuwa hata ukitumia hivyo ukiweka 10 ukabonyeza enter, itakupatia line yenye 10 cm au mm kulingana na dimension zako unavyozitumia. Kwa hiyo ni vizuri ikiwa iko on. Kitu kingine ni unatakiwa uhakikishe hii hapa snap cursor to 2D reference point inakuwa iko on. Hii ikiwa off ni kwamba unapokuwa unachora, labda kama hii point nikija hapa, inakuwa ni ngumu sana kuelewa kwamba hapa je, nipo ni kwenye mwisho wa hii line
au nipo katikati ya line. Kwa hiyo ukiwa umeitani hapa on, ukija ukiweka hapa itakuonyesha box kabisa kwamba hii ni end point. Ukija hapa inakuonyesha hii ni center, itakuonyesha hapa ni mwisho. Inakuwa inakuonyesha kabisa box kwamba hapa ni mwisho wa line au ni katikati, ndo uzuri wake. Kwa hiyo nitakuwa hakikisha iko on, dynamic input nayo iko on. Kitu kingine ni kwamba hivi vyote inawezekana hapa ukazikuta hazipo. Hii dynamic input haipo, author haipo. Je, ni sehemu gani ambapo una uwezo wa kuziactivate zikawa zinaonekana hapa? Kwa hiyo ni kwenye customization. Unaweza ukaja upande huko, ndo unaweza wa kucustomize hapa. Kwa ukiclick unakuta ndo hizi hapo. Kwa ukiturn off hii hapa author mode, kwa unakuta hata hapa author mode haionekani, ila ukiweka ikiwa on ni hapa inaonekana. Kwa hiyo kitu chochote ambacho utakuwa una uhitaji nacho hapa, unakuja kwenye customization, una turn on upande wa huko, then kitakuwa kinaonekana. Kitu kingine ni kwamba unaweza ukawa unachora line, labda anachora line hapa, hii hapa. Sasa unajaribu labda kuchora line nyingine kwamba natakia nianzie center hapa. Unakuja center, inaonyesha kabisa hapa kwamba ni midpoint, hii ni end point na hii huko ni end point. Sasa kuna muda unakuta wakati unachora haikuonyeshi hivyo vitu. Je, ni sehemu gani unavipata? Kwa hiyo unatakiwa uingie kwenye sehemu inaitwa drafting setting au all snap. Kwa hiyo unaweza ukatype drafting ds drafting setting ds, hiyo hapo drafting setting, enter, then inatokea kwamba, kwa hiyo wewe utataka yani kwamba hii hapa iwe inakuonyesha kwamba je, hapa ni end point, ni mid point, ni center point, ni geometric center node au vyovyote vile ambavyo utakuwa unahitaji. Kwa hiyo utaziweka hizi hapa. Kwa labda tujaribu tuzi turn off hizi hapa, yani hapa ipo ni kwenye object snap. Kwa tu turn off hii hapa end point na mid point, afu tupige okay, tuone kitu gani kinatokea. Ni kwamba ukichukua hii line ukija ukionyesha hivi, haikuonyeshi kama hii ni end point, wala ukija hivi haikuonyeshi kama hapa kuna mid point. Kwa hiyo kumbe unavochora ili iwe rahisi wewe kuchora, inabidi uhakikishe umezi turn on. Kwa kuziturn off utatype ile ds enter, itakuletea. Kwa hiyo uta activate hapa na hapa, afu utapiga okay. Kama utaki kutumia hiyo ds, pia unaweza ukatumia os, yani object snap. Unabonyeza enter, pia itatokea vile vile. Kwa uta click hapa kwamba end point, hii mid point, afu na click okay. Then utakavokuwa unachukua line hapa unachora, inakuonyesha kabisa kwamba hii ni end point, hii hapa ni mid point, hii ni end point. Basi ndio hivyo hapo. Kitu kingine ni namna ya kuzitumia hizi hapa command za juu. Kuna ukiwa kwenye home, kuna hizi hapa solid editing, kuna draw, kuna modify. Hii sehemu hii tupo ni kwa ajili ya solid, kuchora vitu vya solid, japokuwa unaweza ukachora pia 2D drawing. Kwa ukitaka kubadilisha pia workspace iwe labda ya 2D, unakuja hapa kwenye hapa setting, hapa chini workspace switching, utakliki haka kaaro kama kanashuka chini hapa, then utachagua hii drafting and annotation ndo 2D, ila 3D kuna 3D basic. Hapa tuko kwenye 3D modeling. Kwa ukitaka 2D drawing utakliki hapa, then baada ya kukliki hapo inabadilika hapa juu kama tunavyoona inabadilika. Kwa hapa saizi tupo ni kwenye 2D drawing. Kwa ukitaka 3D unakuja pale pale utakliki 3D modeling, itabadilika. Baada ya kubadilika, kwa unaweza ukaendelea kuchora michoro yako ya 3D. Kitu kingine cha kuzingatia ni kuzijua hizi hapa command na namna ya kuzitumia. Kwa kuna namna hizi hapa ni command tunazitumia kuchora. Kwa hapa kuna line, hizi polyline, kuna spline,
alafu kuna line, kuna arc, alafu kuna circle, kuna polygon, kuna rectangle, kuna ellipse. Kwa hiyo ni kulingana na wewe kitu utakachokuwa unataka kukichora, unaweza ukatumia hapa. Kwa labda kama tunataka kuchora circle, utaklik circle hiyo hapo, inakwambia specify the center point, kwa ile point yoyote ambapo unataka circle yako ianzie, labda kama ni hapa, then una click. Ukiklik utachora circle yako, utaingiza dimension yako, labda kama unataka radius ya 40, kwa utaweka radius ya 40, utabonyeza enter, inakuwa imetokea. Kama hutaki kuzitumia hizi hapa, kwa kama unajua command gani unataka kuitumia, kwa moja kwa moja unaweza ukaandika kwamba labda nataka circle, kwa unaweza ukaandika circle au C peke yake, alafu unabonyeza enter, itakwambia specify the point, kwamba mimi labda nataka iwe ni kuanzia hapa kwenye center, lakini radius ya ngapi nataka labda radius ya 20, utabonyeza enter, utakuwa umeipata hiyo hapo circle. Kwa hiyo pia labda muda mwingine nimechora line hii hapa kuanzia hapa mpaka hapa, labda niweke line na 180, enter, escape, kwamba nataka kuchora labda vitu kama hivi upande huu wa pili, naweza nikafanyeje? Kwa unaweza ukatumia pia command ya kucopy hii hapa, kwa ukakopi hivi vitu vyote au ukakopi kimoja, kwamba labda mimi nataka ni copy hii line, kwa utaiclick hiyo line afu utaenda kwenye command ya kucopy, utaklik copy. Baada hapo itakwambia specify the base point, kwamba unataka kuanzia kukopi kuanzia point gani, kwa labda nataka kuanzia kwenye circle, yani ambapo ilikuwa ni kwenye center, kwa utaklik kwamba unaweza ukaikopi, kwamba nataka niikopie wapi, hapa mwisho, hapo then ukifika hapo una click. Ukishamaliza una click escape, unakuwa umeipata hiyo hapo. Baada hapo tena kuna command nyingine, labda inaitwa offset. Labda nataka hii line itokee hapa juu na hii hapa nataka itokee hapa chini. Je, nafanyeje? Ni unaweza ukatumia hii command ya offset, kwamba utaklik hiyo line, utaenda kwenye offset, utaklik. Ukiklik itakwambia specify offset distance, ni kwamba hiyo unataka line itokee kwa juu yake au kwa chini yake kwa distance ya ngapi. Labda nataka kwa distance ya 20, utaklik enter, kwa ndio hiyo unakuta juu imetokea kwa distance ya 20. Ukiklik pia kushuka chini kwa distance ya 20 inakuwa imetokea. Kwa then baada hapo una click escape, kwa pia unaweza ukaitumia kama hivyo. Pia kuna command ya kumove. Hii command ya kumove ni unahamisha kabisa line, ni tofauti na kucopy, kwamba kwa labda nataka kuhamisha hii line niweke hapa juu, unafanyeje? Kwa utaklik hiyo line, utakuja kuclick move, then utaklik hiyo point, kwamba nataka ni move hii line nilete huko au wapi, nataka nilete hapa, kwa utaklik hapo, hapo then una escape, kwa ndo unakuwa tayari umeshapata kitu kama hicho hapa. Basi hiyo offset pia unaweza ukaitumia kwa vitu kama circle. Kwa labda kama circle pia nataka kuioffset, kwamba nitakuja na click hii circle, baada hapo naenda kwenye offset, nataka kuioffset kwa distance ya ngapi? Kwa distance ya 20, enter. Kwa ndio hiyo hapo unakuta inatokea juu kwamba nimefanya offset yake kwa 20. Basi una escape. Command nyingine ni namna ya kutrim. Kutrim ni kama kuna portion baadhi hauzitaki. Kwa labda nikiweka hii hapa line, nikiclick, nikija hapa kwenye erase kufuta, nikiclick na kwa nimeifuta line. Sasa je, vipi kama nataka tu kufuta viportion hivi vya huku pembeni, nafanyeje? Kwa hiyo tujaribishe kwamba tuchukue hii line, tumeshajifunza namna ya kukopi, kwa tuikopi hii line kuanzia hapa tuiweke hapa chini, tu escape, hapo then pia tuifute hii hapa line. Kwa hiyo kutrim unafanyeje? Ni utachagua ili umbo lote, alafu baada hapo unaenda kwenye kutrim, utakata pande hii sitaki, labda na hii hapa sitaki, uta escape. Kwa ndo jinsi hiyo unakuja kupata ili hapa umbo baada ya kutrim. Hapa ni kabla ya kutrim, hapa ni baada ya kutrim, ndio unakuwa umepata kitu kama hicho. Kwa hiyo zipo command nyingi.
Sasa utofauti kati ya hii hapa hii polyline yenyewe ni kwamba ukiwa unachora line zote zinakuwa zimeungana, kwamba labda nikiclick hii line polyline, kwamba nikianza nikiclick hii point nikaja hadi hapa nikashuka hadi hapa chini nika escape, ni kwamba hii inaonekana ni line moja. Sio, nikigusa inaonekana ni line moja, ila nikitumia hii hapa line ya kawaida, nikichora hapa, nikija hapa, nikishuka chini nika escape, nikiclick hii line inaonekana hiyo ipo kivyake, lakini pia hata hii hapa ipo kivyake. Kwa hiyo hii inakuwa polyline ni kama unataka kuchora line zote kwa mfululizo, lakini pia hata hizi hapa line ambazo unazichora ziko tofauti, unaweza ukaziunganisha ukapata hii hapa kwa command ya kujoin. Kwa hiyo utaclick join, enter, utaclick line ya kwanza, then utaclick na line ya pili ambazo unataka kuziunganisha, then una click enter. Kwa hiyo unakuta hii hapa nayo imekuwa ni polyline kama tu hii hapa. Kwa in case labda kwamba umechora hivi afu ukagundua kwamba nataka hii line nataka line hapa kuitenganisha kila hiyo kivyake vyake, kwa unatumia command inaitwa explode. Kwa utatype explode, hii hapa explode, hii hapa utaclick, then utaclick object ambayo unataka kuexplode kwamba ni hapa, utabonyeza enter. Kwa ukisha explode ni kwamba size hii line utakuwa umeipata hii ipo kivyake, pia hata hii hapa itakuwa ipo kivyake, haipo tena kama joint hivi. Kwa hizo ni baadhi ya basics kwenye 2D, namna ya kuchora kwa kutumia Atocad hapa 2010.